تاريخ دير او سو جيران او كدحيا عربتي تيمد قبل كان حيبتا إذا تكون القبل كان ايا ويرهاد كيدا وانت ترمين لابس كان أصل كيسو يهي دكتور متاسة حسين وانين دان يراه او كسو جيدا اسمام بلك كوالي وحا هاتن لود ديارني او اللوحريا لابس كان خاص كوا نينك عروسكا وحانا وجيكي سكنبوقتا فرحاد آد أسر ريسا مد كمدا مامل كحرونت قميصا الله قد ياريو لبس كقاب كعربت عروس كودا أيا وح أورباهن تيستا وشر حيا وحيا أبها يكوتش عليهن دتك كنا القبل كان حبتا مركا يا روسيان حرش هذا لبس كنوع عنيا majina naitwa Salim Abdullah Bashber ni mmoja katika wasimamizi wa kamisa Thobe Experience ambao lioko Mombasa na Nairobi. Mashallah, wajua hapa Mombasa zaidi watu wame mix culture na kulingana na kwenye harusi zao watu wanajaribu sana kuvaa kama Kiomani ama Kisaudi ama Kiimarati kwa sababu Omani ndio kwa mara ya mwanzo walikuwa wakitawala specific area hizi na ndio maana watu wengi sana wanajaribu sana huwa kuvaa Kiomani. Mtu anaitwa Swale Nzao, mimi ni mkazi wa Kwale. Nimekuja hapa na ndugu yangu, mimi ni chandama wake, nimetoka kuoa Mambrui na vile tumevaa hizi nguo unatuona hivi ni design ya Kioman. Tunapenda culture yao kwa sababu nguo zao wakivaa wanavaa vizuri. Kuonekana hivi ukivaa kama bwana harusi ama chandama unaonekana muonekano wako ni mzuri. Kwa hivyo tunapenda mavazi yao ya Kioman. Oh, unajua Waoman walikuja Kwale, au walileta Uislamu Kwale. Sasa wakatufunza namna ya Uislamu huko, wakatufunza namna wenye wanavaa nguo. Wao tumechukua kacha yao kutoka hiyo temu kuja huko kitambo. Dr. Mutasa Hussein oo ka soo jeeda deegaanka Kinango oo ka tirsan ismaamulka Kwale ayaa xafladda arooskiisa waxa ka soo qayb galay dad aad u fara badan iyadoo ay sidoo kale goob jooga ka heeda bara saabka ismaamulka Kwale Fatma Chani waxaana halkan lagu soo dhaweeyay aroosada oo idana ka soo jeeda deegaan kale oo aan deegaankan ahayn oo lagu magacaabo deegaanka Mabruy oo ka tirsan ismaamulka Kilifi. Arooska iyo aroosadu labaduba isku reer ma ahan laakiin isdhexgalka u dhaxeeya bulshada gobolkan xeebta ayaa waxa ay tani tahay misii xoojinaysa dadka deegaanada kala duwan kasoo kala jeeda ee isgursanaya. Bara saabka ismaamulka Kwale Fatma Achani ayaa dardaaran u jeedisay arooska iyo aroosada waxana ay sheegtay in qoyskan sidii loo sii adkeyn lahaa jiritaankiisa uu yahay mid ka bilaabanaya Marwada iyo Seegeeda. Na niwatakia kila la kheri. Mimi pia nimekuja kama rafiki na nikiwa gavana pia. Mimi ni rafiki wa mama bwana harusi. Bi Mwana City ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hivyo mimi ni rafiki wa familia hapa. Na pia mimi ni gavana wa jimbo hili. Kwa hivyo hawa wawili wote ni wanangu. Mimi nawatakia kila la kheri. Ndoa ina mambo mengi. Ina starehe. Na pia kuna wakati ambao ni wa misukosuko, kwa hivyo ndoa inahitaji uvumilivu. Bi Hadija, wewe ni mtu ambaye umesoma, una kibarua, daktari nawe pia, lakini haya mambo yote huwa twayaacha mlangoni tukiingia ndani ya nyumba, lazima tuheshimiane. Hadija, pia kwa upande mwingine ule wa Msambweni, wewe pia ni mtu wangu. Nataka tu nikwambie ndoa ina mambo mengi. Mimi na ugavana wangu nikifika nyumbani mimi ni mke wa mtu. Ugavana na uvulia mlangoni. Nikifika ndani lazima nimheshimu mume wangu. Nataka tu nikwambie kama heshimu mumeo, heshimu ndugu za mume na nyote ndoa itakuwa na amani. Mimi nataka tu niwatakie kila laheri. Muhammad Abdi Bokan warbaahinta istaa deegaanka Kinango ismaamulka gobolka Kwale.